Potser és a dir-hi, ja ho haig de saber, va veure. Panini. Ma schizzetto, ma... Ma... Watu wetu wa karibu wanasaidia kuletea chakula na vingine. Nafikiri kwamba wote wamecheza halali. Kwa mfano, wamefanyaje? Wametoa pasi nzuri, wamejitahidi, wana kasi, kipa kajitahidi. Nani alikuwa mchezaji mzuri katika timu ya EOPA leo? Samuel. Ara. Nashukuru. Unataka kupeleka salamu kule Kilwa? Unataka kusema nini? Tutaongeza bidii na tunarudi na kikombe. Haya. Asante. Nashukuru.